Pole mzee. Pole. Mwambie aende na unajua mambo ingine. Kifo ya vijana ni nyingi kama hii ambaye wanachukuliwa na watu wenye asili ya askari ya serikali na wanakosekana kabisa ama wanapatikana kama wameuawa. So kilio yangu kwa rais ya taifa la Kenya, kifo kimekuwa mingi na ni ya kuuawa askari. Sasa ni askari kwa askari wanauana. Flying squad ni askari, bado ni polisi. Antiterror bado ni askari, bado ni polisi. Watu wale wana deal na drugs bado ni askari, bado ni polisi. Wote wako chini ya waziri Matiangi plus inspector general ya polisi. Please can you tell me where size niko na almost 36 hours. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba I don't know where he is. If he's alive, aletwe, apelekwe kotini, nielezwe amepelekwa kotini mahali fulani na ako police station fulani, ndio niweze kuwa na imani katika roho. Saizi na shida nyingi sana, stress, family, kila mtu ni kilio. I don't know what happened. So please, I beg the President of the Republic of Kenya, hii kifo ya holela ipungue. Mahakama ilitengezwa ya kushtaki waliokosea. So ninaomba, please, Mr. Matiangi, Inspector General, can you tell me where is my son? Na alichukuliwa na askari ya serikali. Hakuna mugaidi ya raya, hakuna bulletproof. That is 100% sure. 100%. Sababu wangekuwa na bulletproof, askari yetu ya Kenya wangekuwa wameangaishwa kwa njia hii ama nyingine. So tafadhali, wale wako na hiyo jacket ya bulletproof ni askari. Kijana yangu ako kwa mkono yenu kama Inspector General. I want my son back. I want to hear his life. I want to hear that he's alive. Amekosa hii, ako kotini. Bado anachunguzwa. Huyu kijana yangu juzi usiku tarehe 13, mwendo wa saa 11 ya jioni ndio alitoka nyumbani akielekea Nairobi. Basi kulitokea kisanga mwendo wa saa 3 ya usiku hapa karibu na Blue Post kwa bypass hii ya Thika. Kuna watu ambayo wamekuja na gari inakaa kama Noah, gari nyeusi, walikuja wakablock gari yake mbele karibu na hapa kwa Del Monte on your way to Nairobi, na akiwa alikuwa anaenda Nairobi. So walisimamisha ile gari wakablock. Walipo block, kijana alipiga emergency brake, wakashuka. So walishuka tu na wakaambia kijana hands up, kijana akashuka aka hands up, na wakamchukua na wakaweka kwa gari yake. Gari hile walikuja nayo. Alikuwa na watu watatu. Mmoja ni msichana ambaye alikuwa anapelekwa medical training college Kajiado, na shemeji yake ambaye anaitwa Kara Tadi. Ndio vijana, kijana alikuwa anaandamana na kijana yangu, ni rafiki yake tu, watoto ya kutoka Isiolo, na mama mwenye mtoto mdogo ambaye hatukuwa naye hata katika kituo ya polisi ya Gadanga kuandikisha statement kwa sababu mtoto hakuwa anasikia vizuri kwa ile baridi ambayo iliwapiga. So walipouliza mnapeleka wapi ndugu yetu, wale watu walimchukua, walisema ya kwamba tumemchukua yule tuko na haja naye, hatujasache gari yenu, hatuna haja na nyinyi, muendelee na safari yenu. Ndio waliwaacha namna hiyo. Maskini ambaye hawajui hata kuendesha gari,
hawangeweza kujisaidia. Then walikaa pale tu wakaanza kupiga simu kwa marafiki, ndio marafiki waliweza kutoka Thika walikuja kuokolewa, ndio wakaenda wakalala Thika town. Asubuhi wakaingia kwa dakika hii, kusema kweli mimi sijui mahali mtoto yangu yuko, na sijui kama mtoto yangu yuko hai. Na hii ndio kitu ninalia kilio kwa waziri ya usalama Matiangi, please can you tell me where is my son.